prophet is the image that its maker should carve it. Molded image. Barizem tena ndugu na dada. Na kitabu chetu na katika mafundisho ya leo ambao tutakuwa tukiendelea na kitabu cha Danieli. Lakini kabla tuanze, hebu tuanze na maombi. Kwa mafundisho iliyopita nimeweza kuangalia kitabu cha Danieli 2 na mada katika kitabu cha Danieli niweza kuona kwamba Danieli madhumuni ya ile jonzi au ndoto ya mfalme ni kwamba ni kutuonyesha yale mambo ambayo yatakuja kutendeka katika mwisho wa dunia. Tuweza kuona katika kitabu cha Danieli 2 kwamba kulikuwa na sanamu hii ambayo ina sehemu nne, kichwa cha dhahabu, kisha baadaye mikono na kifua cha shaba au silver. Silver, shaba, kisha baadaye kuna Ugiriki, kisha baadaye kuna chuma. Tunaweza kuona katika kitabu cha Danieli 3 kwamba sanamu hii ilikuwa ni ishara ya ile mgogoro ambayo kule katika mwishoni mwa dunia ambayo ni sheria ya Jumapili. Tunaweza kuona kwamba falme hizo zote nne katika historia zao kumekuwapo na matukio ambayo zinafananisha au ni mfano wa mambo ambayo yatakayotendeka katika ile kipindi cha sheria ya Jumapili. Tunaweza kuona kwamba katika siku za Babeli kumekuwapo na matukio ambayo tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni mfano sheria ya Jumapili. Vile vile katika siku za utawala wa Medina na Wajemi vile vile kumekuwa pia na matukio ambayo tuliweza kuona katika kitabu cha Esther kwamba kulikuwa na matukio ambayo tunaweza kufananisha na lile ambalo litakalotendeka katika siku za sheria ya Jumapili. Vile vile katika siku za utawala wa ufalme wa Ugiriki pia vile vile kulikuwa pia na matukio ambayo tunaweza kuona katika kitabu cha Danieli 11 kwamba kulikuwa tukio hili linaweza likafananishwa na lile ambalo litakapotokea katika siku za sheria ya Jumapili, kwa maana kulikuwa na alama na Wayahudi waliweza kushurutishwa na mfalme huyu ambaye alikuwa ni Ptolemy kwamba waweze kupokea alama na waweze kuikana imani yao na wakubali imani ya miungu ya Wagiriki. Na pia vile vile katika siku za utawala wa Rumia kipagani tunaweza kuona pia kuna tukio jingine ambalo lilikuwa ni uharibifu wa Yerusalemu. Tunaweza kuona roho nabii kwamba uharibifu wa mji wa Yerusalemu ilikuwa ni mfano wa uharibifu ambao tunaweka katika siku za mwisho wa dunia, au ni uharibifu ambao unanuia kuonyesha kwamba vile ambavyo dunia itakapoweza kuharibiwa siku za mwisho, kwa maana atakuwa amefundisha sheria ya Jumapili. Na mwisho katika siku za Rumia kipapa au kanisa la Katoliki kulikuwa pia na mateso makali ambayo ni takriban bali ni miaka 1260 ambayo ni ishara ya yale mateso makali ambayo yatakuwa katika siku za sheria ya Jumapili. Tunaweza kudhibitisha mambo haya yote tulipoangalia katika kitabu cha Danieli 3 kwamba mfalme baada ya kuonyeshwa ndoto hii na Danieli alikaidi amri ya Mungu kwamba baada yake kutakuwa na falme nyingine ambayo ni kumshinda, kisha baadaye falme nyingine, kisha baadaye falme wa nne. Alisema kwamba ufalme wake kamwe hawezi ukaangamizwa. Hiyo basi akaanza kuweka sanamu sawia na ile ambayo iko katika sura ya pili, na akaanza kuwashukisha watu wote katika mabonde ya Dura kwamba waweze kukuja na akaanza kumwabudu yeye na ninyi kama
kama hao ndio kama falme ambayo haongeza kufanya nini kuharibiwa au kushinda na falme nyingine lote. Na tukaambua kwamba vile jinsi ambavyo falme aliweza kuweka sanamu hii ndivyo vile vile watu wa ulimwengu wameweka kufanya nini, wameweza kuweka sabato bandia au wataweka sabato bandia. Hivi leo tukao tukijadiliana na kitabu cha Danieli sura ya 7 na tunaona kwamba yale ambayo tumeweza kujifundisha tayari yatakuwa tu yanarudiwa. Mungu atakuwa akirudia yale ambayo tayari amekwisha kutuonyesha katika zile sura zilizotangulia kama Danieli 2 na Danieli sura ya 3. Ni basi katika chati tunaona kwa Danieli sura ya 2 kisha baadaye Danieli sura ya 7 kisha baadaye Danieli sura ya 8. Ni basi tutakuwa tukiangazia leo kuhusu Danieli sura ya 7 ambao ni sehemu hii katika chati. Tunataka kwa moja hadi katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Katika maelezo tunajua kuwa katika ndoto hii Danieli sura yake ya 7 aya ya kwanza inasema kwamba katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maona kitu chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Kisha baada ya kuona pepo nne za mbinguni zikivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, aya ya tunasema kwamba ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Danieli katika ndoto hii ambayo inapeanwa katika majira ya usiku, anaanza kuona kwamba kuna pepo nne ambazo zinavuma kwa kasi katika bahari. Kisha baadaye unaona kwamba kunao wanyama wanne ambao wanatoka katika bahari. Na wanyama hao wanne unaposoma katika sura hiyo utajua kuwa wa kwanza alikuwa simba ambaye alikuwa na mabawa. Kisha baadaye simba huyu akaanza kutolewa mabawa na akaanza kuinuka kama binadamu. Kisha baadaye mnyama yule wa pili alikuwa ni dubu, ambaye dubu huyo alikuwa na mifupa mitatu ya mdomoni mwake. Kisha baadaye kunayo ule mnyama ambaye ni chui, ambaye ana vichwa vinne na mabawa manne pia vile vile. Kisha baadaye kunayo ule mnyama wanne ambaye katika duniani au katika maneno ya Danieli hakuweza kupata mnyama yote ambaye angeweza kutumia kama ishara ili kuonyesha au kuonyesha ni namna gani mnyama huyu alikuwa kutambua kuwa ni mnyama yupi katika duniani ambaye angeweza kufananishwa na ufalme huu nne. Basi katika siku ya leo tutakuwa tukiangalia kiundani ni nini maana ya wanyama hawa wanne, ni mbona Mwenyezi Mungu alicha kuomba ameweza kutuambia kwamba kunazo falme nne katika dunia ambazo zitakuwa zikitawala kabla Kristo kurudi. Ni kwa nini au ni madhumuni ya Mungu kurudia ndoto hizi katika sura ya 7 ni gani? Tukina katika maelezo tunaambua kuwa kunazo pepo nne ambazo zinavuma katika bahari. Tunapojaribu kutambua ni katika unabii pepo ni ishara au ni mfano wa kitu katika unabii. Hivyo basi katika unabii Mungu hutumia ishara ili kuonyesha tabia za falme hizi. Hivyo basi ni amana kwetu sisi tuweze kutambua ishara hizi maana zao halisi ni zipi. Tunaambiwa katika kitabu cha Uriah Smith anasema kwamba upepo katika lugha ya mifano inaashiria makabiliano, migogoro ya kisiasa na vita. Na ili kudhibitisha unaweza kusoma Yeremia 25 aya yake ya 31 na 33. Basi tumeleza kuwa upepo ambao zinavuma katika bahari ni ishara ya
ni ishara ya makabiliano za kisiasa, mgogoro za kisiasa na vita. Na hii ni ishara ambayo tutakapoendelea kusoma kitabu cha Danieli na vile vile nabii, tunakuwa ni ishara ambayo ni amana sana tuweze kutambua kwamba pepo inaashiria au pepo zikivuma zinaashiria mgogoro za kisiasa, makabiliano pia vile vile na vita. Hivyo basi falme hizi zinapoinuka ili kuongoza au kutawala dunia, zinainuka kwa result, zinainuka kutokana na makabiliano ya kisiasa na migogoro na pia vile vile vita. Naendelea kusema kwamba kama matokeo ya migogoro ya upepo, falme zinainuka na kuanguka. Hivyo basi pepo hizi zinapoguruma ama zinapovuma, kumbali pepo hizi zinapovuma zinaashiria falme zikifanya nini? Zikiinuka. Zikiinuka, vile vile zikifanya nini? Zikianguka. Na tunajua kuwa ishara ya bahari ni ishara ya bahari ni na watu katika Ufunuo 17 tunaambiwa kwamba bahari ni ishara ya watu. Basi tukisha tukiangalia wanyama hawa moja kwa moja, na ile jambo ambalo litakuwa likijitokeza mara kwa mara au waziwazi ni kwamba wanyama hawa wote wanne ambao katika Danieli sura ya 7 watakuwa tu wakiongezea yale ambayo tayari tumekwisha thibitisha kwamba sanamu hii ya Danieli 2 mfano wake ni nini? Ni mfano ile ya sheria ya Jumapili. Basi tutakuwa tukiona kwamba wanyama hawa wote watakuwa kiangazia ile falme ambayo katika Ufunuo 13 tumeleza kwamba itafanya nini? Itaongea kama joka, itafanya nini? Itapitisha sheria na kuambia watu kwamba waweze kuabudu siku ya Jumapili na kuweza kuwaua iwapo watafanya nini? Watatii amri ya nchi. Basi tuanze na mnyama wa kwanza ambaye ni simba. Tunasoma nukuu kutoka kitabu cha Uriah Smith, inasema kwamba ataelezea kuhusu historia ya Danieli sura ya 7. Tunasoma ikisema kwamba sasa kutoka nyakati za Danieli hadi mwisho wa historia dunia, kungekuwapo tu falme nne ambazo zingetawala dunia kama tunavyotambua kutokana na jonzi ya Nebukadnezar, ina sanamu kuu katika sura ya 2. Danieli bado alikuwa anaishi chini ya utawala wa ufalme huo huo ambayo yeye alikuwa ametangaza katika tafsiri ya jonzi ya mfalme takriban miaka 65 kabla, kwamba lilikuwa kitu cha dhahabu. Hivyo basi mnyama wa kwanza katika jonzi hii lazima awe anaashiria maana sawa na kitu cha dhahabu ya sanamu kuu kwa jina ufalme wa Babeli. Na wanyama hao wengine watashiria falme zitakazofuata kama ilivyokwisha onyeshwa kwa sanamu na sanamu hiyo kuu. Walakini ikiwa jonzi hii inaangazia mada sawa na ile jonzi ya sanamu ya sura ya 2, swali ibuka ni kwa nini basi jonzi hii limetolewa tena? Mbona ile ya sura ya 2 haikutosha? Tunajibu, mada inarejelewa mara kwa mara ili kwamba sifa zinginezo ziweze kutolewa na kuwekwa wazi, nazo ukuru nyinginezo na sifa za kuongezewa ziweze kuwasilishwa. Ni kwa jinsi hii ndivyo tunayo laini juu ya laini, laini juu ya laini. Hapa serikali za dunia zimetazamwa kwa mtazamo wa nuru ya mbinguni, tabia zao halisi zinaonyeshwa kwa ishara ya wanyama wa kutisha wa mituni. Basi tunaweza kusema kwamba ikiwa vile tumesema kwamba Danieli sura ya 7 inarudia au inarudia Danieli sura ya 2, na anasema kwamba yapo kwamba unabii huu umekwisha kueleza katika sura ya 2, je, ni mbona tena irudiwe? Anasema kwamba inarudiwe kwamba ili kuongeza sifa zaidi na kutoa maelezo zaidi kuhusu tabia za serikali hizi au falme hizi. Katika Danieli sura ya 2 tunaona kwamba Mungu ametumia madini ili kuelezea falme hizi. Hivyo basi unajua kuwa katika Danieli sura ya 2 anaelezea au Mungu anaangazia hali ya kiuchumi ya falme hizi. Kwa maana anaanza na dhahabu, kisha baadaye shaba, kisha baadaye fedha, kisha shaba, kisha baadaye chuma. Unapoangalia katika madini, dhahabu ni ghali kushinda fedha, pia fedha ni ghali kushinda shaba ni ghali kushinda
kushinda chuma. Hiyo basi inaelezea hali ya kiuchumi ya falme hizi. Katika Daniel sura ya 7 tumeelezewa kuwa itakuwa inaelezea hali ya serikali au tabia ya serikali hizi katika nabii. Hiyo basi tunaambiwa kwamba hii tuweze kwa kujua ni mbona simba huyu ana mabawa na kwa nini anapewa roho ya mwanadamu unasema kama mwanadamu. Naeleza kwamba mwanzoni simba alikuwa na mabawa ya kama ya tai. Hii ikiashiria hima ambayo kwayo Babeli ilieneza ushindi wake chini ya uongozi wa Nebukadneza. Babeli ilipokuwa ikianza waliweza kushinda au kushinda falme zingine katika dunia kwa haraka sana au kwa upesi chini ya uongozi wa Nebukadneza. Katika hatua hii, katika maono, mabadiliko yalikuwa yametendeka. Mabawa yake yalikuwa yametolewa, hakupata tena kama tai juu ya mawindo yake. Ujasiri na roho wa simba zilikuwa zimetoweka. Moyo wa mwanadamu dhaifu yenye uoga alisilo na nguvu ulikuwa umechukua nafasi. Katika sura 4 inasema kwamba Danieli sura 7 sura 4 inasema kwamba wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa mwanadamu. Swali ni je, baada ya simba kupewa moyo wa mwanadamu, nini inamtendekea simba huyu? Baada ya simba kupewa moyo wa mwanadamu, nini inamtendekea katika mazibama na mkumbuni? Kisha baadaye katika aya tena nasema kwamba baada ya simba huyu kutolewa mabawa na kupewa moyo wa mwanadamu anafanya nini? Anaanguka. Ufalme wake anafanya nini? Anaondolewa. Hiyo basi hili linatufundisha kuhusu mambo fulani ambayo tutangazia hivi karibuni. Nasema kwamba katika kitabu cha Yeremia 17 aya 9 nasema kwamba tutasoma Yeremia 17 aya 9 inasema. Yeremia 17 aya 9 inasema moyo wa mwanadamu kuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Hivyo basi moyo wa mwanadamu ni nini? Ni mbaya. Sio jambo nzuri kuwa na moyo wa mwanadamu, kuwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Na tunakuomba hii ndio aliyopewa ule simba, ule moyo wake ambao alikuwa nao hapo awali ambao ilikuwa ni ya simba iweze fine kutolewa na kaweza kupewa moyo wa mwanadamu. Je, hii ina maana gani kupewa moyo wa mwanadamu? Nasema kwamba katika kitabu cha Education ambayo leo nabii nasema Royo nabii katika kitabu cha Education katika maelezo tunasoma nukuizi nasema kwamba kupitia mfalme Nebukadneza matako ya haki ya serikali ya taifa yaliwakilishwa kupitia mfano wa mti mkubwa ambayo urefu wake nasoma katika Danieli 4:11-12 kwamba mti huu mrefu uliweza kufika hadi mbinguni na kuweza kuwa na branches ambao wanyama wote wa mwituni walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatulia pale, na katika branches zake kulikuwa kunatoka matunda ambayo wanyama wote walikuwa nini? Walikuwa wakile kutoka katika mti hii. Tunaambiwa katika Danieli sura 4 kwamba hili ni ishara ya ile ufalme wa Babeli. Ishara hii inaonyesha sifa ya serikali ambayo inatimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo basi Babeli ilipokuwa ikianza ilikuwa ikifanya nini? Kutimiza mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ikilinda falme zingine zote. Serikali ambayo inalinda na kujenga taifa. Na sasa endelea kusema Mungu alitukuza Babeli ili kwamba litimize lengo hii. Hivyo basi madhumuni ya Mungu kuweka kuiruhusu Babeli kuwa ufalme wa kutawala dunia. Kwa maana tunajua kwamba katika Danieli sura ya 2 Danieli nasema kwamba ni Mungu ndiye afanyaye nini? Yeye ndiye huweka viongozi na kuwatoa vile vile. Hivyo basi Mungu alipokuwa akipa Babeli uongozi
Lengo lake ni kuwa ilikuwa ni kwamba hiyo taifa fanya nini? Kutunza na kujenga mataifa yale mengine. Mungu alikuza Babeli ili kwamba litimize lengo hili. Ufanisi ulipata taifa hilo hadi likafikia kilele cha utajiri na nguvu ambayo haujawahi kufikiwa. Hii limeashiriwa sahihi katika maandiko kupitia ishara iliyoongozwa kitu cha dhahabu. Lakini mfalme alipungukiwa kuitambua nguvu ambayo ilikuwa imetukuza. Nebukadnezar katika kiburi ya moyo wake alisema katika Danieli 4 aya yake 30. Baada ya mfalme huyo kujua na kiburi alisema hivi katika Danieli sura yake 4 aya 30 anasema kwamba mfalme akanena akasema, mji huo huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu ili utukufu wa enzi yangu? Baada ya Mungu kumuinua akaanza kuwa falme ambao hata hivi sasa hakuna falme katika dunia ambayo imeweza kufikia kile cha utajiri wake. Mfalme anaweza kupungukiwa kuelewa kwamba nguvu ambayo iliweza kumpa uwezo huo ulikuwa ni nguvu kutoka wapi? Kwa Mungu. Hivyo basi akaanza kufanya nini? Kujinua. Akaanza kujinua. Hiyo ni kuwa na nini? Na kuwa na moyo wa mwanadamu ambao tunamwona kwamba simba huyo fanya nini? Anaweza kusema. Hivyo basi naenda kudhibitisha kwamba simba huyu anapopewa moyo wa mwanadamu unashiria nini? Kuanguka kwake. Anapotolewa mabawa na kuwa na moyo wa mwanadamu unashiria pale ambapo amefika kile cha utajiri wake, na badala ya kumtukuza Mungu anafanya nini? Anajinua yeye mwenyewe kama mwanadamu. Hivyo basi hiyo ndio maana ya mfalme huyu ama simba kuwa na roho ya mwanadamu, ni kule kujinua kuzaidia muumba wako. Na pia tulisema kwamba wanyama hao wote watakuwa kutufundisha kuhusu mambo ambayo yatendeka katika siku za mwisho wa dunia. Kwa kifupi ni kwamba sanamu hii yote ni ishara ya ile nguvu ya Amerika ambayo mwishoni mwa dunia itafanya nini? Itaweza kupitisha sheria ya Jumapili. Kwa maana tumesema kwamba sanamu hii yote ni ishara ya sheria ya Jumapili. Na katika unabii tunajua kwamba ile utawala au ile nguvu ambayo itaweza ile ama au falme ambayo itatisha Jumapili, ile ufalme ambayo itatisha sheria ya Jumapili katika mwishoni mwa dunia ni ufalme wa ile wa Amerika. Katika Ufunuo 13 tunasoma mambo haya yote. Hivyo basi falme hizi zote ni mfano wa nini? Amerika. Hivyo basi tunataka kuona sasa jinsi ambavyo kujinua kwa mfalme Nebukadnezar au kujinua kwa simba huyu unatufundisha kuhusu jinsi ambavyo Amerika itafanya nini? Itajinua. Kuhusu jinsi ambavyo historia ya Amerika, vile ambavyo Mungu aliweza kuinua taifa hili hadi likafikia kilele cha utajiri na likawa taifa mashuhuri kuliko taifa zingine zote. Na hapo katika kilele cha utajiri wake linafanya nini? Linajitukuza kwa kufanya nini? Kujinua. Na kufanya nini? Kupitia sheria ya Jumapili. Tunaambiwa kwamba katika leo nabii anasema kwamba Amerika imekuwa kimbilio kwao walionyanyaswa. Limezungumziwa kama msingi wa uhuru wa dini. Mungu ameitendea mengi taifa hili kuliko jinsi ambavyo ameitendea taifa yote ile ambayo jua linaangaza. Limehifadhiwa kwa utukufu kutokana na vita na mwekaji wa damu. Tunaambiwa na leo nabii kwamba vile vile ambavyo Mungu anaweza kuitukuza Babeli, ndivyo ambavyo amefanya nini? Ametukuza nini? Amerika. Amerika ilipo ikianza, tunaambiwa kwamba ilikuwa kimbilio kwa walio nyanyaswa. Na tunajua kwamba hivi majuzi kwamba yule rais wa kule Amerikani au serikali ya Amerika haitaki watu fanya nini? Wakimbilia wapi? Kule Amerika. Wanaweka hizi sheria za immigration kwamba si rais tena fanya nini? Kwenda Amerika. Lakini ilipo kwa kianza inafanya nini? Ilikuwa ni kimbilio, ilikuwa ni kama refuge kwa wao ambao walikuwa kiteso, walikuwa wanapata refuge kule Amerika. Naendelea kusema kwamba roho nabii anasema kwamba hapa inapoelezea taifa hili la Amerika, inasema kwamba hapa
kunayo ishara sawia na kule kuinuka, kuinuka na ukuaji wa taifa letu. Nayo pembe zilizo kama za mwana kondoo, ishara ya kuwa bila hatia na mnyekevu, yanaashiria sahihi sifa za taifa letu kama ilivyoelezwa katika kanuni zake kuu, Uprotestanti na Ujamhuri. Najua kuwa sifa kuu za taifa la Amerika ni ngapi, au katika unabii najua kuwa falme Amerika lina pembe mbili, si ndio? Katika Ufunuo 13 tunaambiwa kuwa kuna falme hii ambayo ni mwana kondoo ambaye ana nini, ana pembe mbili. Katika chati hii tunaambiwa kwamba huyu ndiye yule mwana kondoo ambaye anafanya nini, ana pembe mbili. Tunaambiwa kwamba pembe hizi mbili ni ishara ya kanuni zake kuu. Pasipo kanuni hizi, Amerika ikaweza ikawa Amerika, kwa kuwa kanuni zake kuu hizi mbili ndio zao ambazo imeweza kuzionyesha kuwa taifa lenye ushawishi mkubwa katika dunia. Nazo ni Uprotestanti na Ujamhuri. Nakusema kwamba Wakristo wakimbizi ambao walikuwa wa kwanza kukimbilia kule Amerika walitafuta kimbilio kutoka kwa unyanyasaji wa kifalme na unyanyasaji wa kuhani. Nao waliamua kubuni serikali juu ya msingi pana za uhuru wa serikali na uhuru wa kidini. Basi Amerika ilipokuwa kibuniwa, waliamua kwamba waweze kutenganisha serikali na dini, kwa maana watu hao walikuwa kukimbilia kule Amerikani walikuwa mtoka kule Europa ambao kulikuwa na ile mateso makali ya miaka 1260. Ambapo katika hizi bara la Europa, serikali, kanisa ilikuwa inaongoza serikali, na kanisa ilikuwa ikitumia serikali ili kufanya nini? Kuwatesa Wakristo. Hiyo basi walipokimbilia kule Amerikani, nasema kwamba hawataweza kuishi jinsi ambavyo walikuwa naishi wapi? Kule Europa. Wakasema kwamba tutatenganisha serikali na dini. Unapo kwamba kuna Protestanti, kanisa na Jamhuri, serikali. Nilikuwa kusema kwamba hiyo basi Amerika pale ipo kwa kianza walikuwa wametenganisha serikali na dini. Kanuni hizo ndizo siri ya utajiri wake kama taifa. Mamilioni kutoka nchi zingine walitafuta mafuo yake, nayo Amerika imeinuka hadi katika nafasi miongoni mwa mataifa yenye nguvu zaidi za dunia. Lakini mchoro dhabiti ya penseli ya kinabii unafunua mabadiliko katika mtazamo huu wa amani. Mnyama mwenye pembe kama ya mwana wa kondoo anazungumza kwa sauti ya joka. Atazungumza kwa sauti ya joka katika kipindi kipi? Sheria Jumapili. Basi tunaona kuwa katika sheria Jumapili, nini itafanyika katika sheria Jumapili? Au sheria Jumapili ni nini kwa tunavyoelewa? Jamhuri na Protestanti tutafanya nini? Tutashikana. Nayo ndio ile sanamu ya mnyama, au kizungu ni image of the beast. Kwa kuwa Ujamhuri utashikana na Uprotestanti, na Uprotestanti kwa kiongoza Ujamhuri. Hivi basi kanisa kwa kufanya nini? Kiongoza serikali. Hivi basi tunaona katika kipindi hii kutakuwa na mabadiliko sawia na ile iliyokuwa katika siku za mfalme wa Babeli. Kwa maana alipoinuliwa akakuwa na moyo wa mwanadamu, vile vile Amerika imeweza kuinuliwa kupitia kanuni zake kuu hizi mbili. Lakini watakapofika katika kilele cha utajiri wao watafanya nini? Wataweza kukaidi kanuni zake mbili ambazo ni siri ya nguvu yake. Tunapoona katika sanamu ya katika mnyama wa pili, pia vile vile itakuwa ikituonyesha mambo zaidi kuhusu falme hii ya Amerika ambayo ni dubu. Tunaambiwa katika unabii kwamba dubu huyu alikuwa na nini mdomoni? Alikuwa na mdomoni. Na ni jambo gani kumsijibu ambayo tunaweza kutambua katika Danieli sura ya 7? Tunaambiwa kwamba dubu huyu alikuwa na
mabega na mabega haya kulikuwa na moja ambayo ilikuwa refu kushinda ile nyingine. Basi mabega za dubu huyu ni ishara ya zile Protestanti na Jamhuri. Kapo katika Danieli sura ya 8 tuelezewa kuwa kunaye bederu au mwana kondoo mume pia vile vile anaye pembe mbili, lakini pembe ile ile ndefu zaidi inaweza kufanya nini? Kuzuka mwishoni. Hivyo basi inapoanza kunayo pembe ambayo ni ndefu kushinda ile nyingine. Hivyo basi pembe ile ambayo ni ndefu kushinda nyingine ni mfano wa Protestanti ambayo itachukua ushukani kuitawala taifa baada ya kufanya nini? Kuungana na Jamhuri. Hivyo basi tunakuwa pia dubu huyu ni mfano wa serikali ya Amerika. Katika funo 13 tunajua kuwa vile ambapo tumesha kueleza kuwa tunayo mwana kondoo huyu ambaye ana pembe mbili, na tumeweza kuwa huo ni mfano wa au katika unabii hiyo ni tafsiri la funo 13 aya yake 11 ni kuwa ni falme ya Amerika kama ambao tunatambua kama Adventista. Na tunasoma katika Roho na Biblia inasema kuhusu pembe hizi mbili, inasema kwamba pembe hizo mbili za mwana kondoo kwa kweli zinaashiria sifa ya serikali yetu kama ilivyoelezewa katika kanuni zake kuu, katika kanuni zake mbili kuu, Ujamhuri na Protestanti. Na mifupa mitatu ya mbavu iliyokuwa midomoni mwa adubu tunaposoma katika Ufunuo 16 aya yake ya 19 inasema kwamba na mji ule mkuu ambao ni Babeli, na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupiwa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Katika aya yake ya 10 tunasema kwamba nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura vikitoka katika kinywa cha lile joka, katika kichwa cha yule mnyama na katika kichwa cha yule nabii wa uongo. Katika Danieli Ufunuo 16 tunaelezea kwamba katika ama mwishoni mwa dunia kunao taifa ile ambayo ni Babeli. Na ufalme wa Babeli umefanya nini? Umeweza kugawanyika katika mafungu matatu. Kunayo joka, kunayo nyama, kunayo mfalme ule wa uongo. Katika Ufunuo 16. Basi unajua Babeli katika mshoni wa dunia imegawanyika katika vipande vitatu. Kunayo nyama, kunayo joka, unaye mfalme wa au nabii ule wa uongo. Tunaposoma katika hii Ufunuo 16, tunaposoma katika aya yake 13 tumuelezea kuwa kunazo roho za vyura ambavyo ni ngapi? Vitatu. Katika mdomo wa nyama, mdomo wa joka, mdomo wa nabii wa uongo. Hivyo basi kifupi ni kwamba mfupa hizi tatu ambazo katika mdomoni mwa dubu ni ishara ya zile nguvu tatu ambazo zinatoka katika ambazo ni katika Danieli Ufunuo 16 aya yake ya 13 ambayo inasema kwamba nikaona roho tatu za uchafu. Hivyo basi mfupa hizi tatu za dubu ambapo ziko mdomoni mwa dubu ni mfano wa zile roho chafu tatu ambazo zinatoka wapi? Babeli, ambao pia ni mfalme wa, ambao pia ni mfano wa Amerika tutakapodhibitisha katika mafundisho ambayo yatakuwa ni yatakayofuata baada ya hapa. Tunaona kwamba mfupa hizi tatu tunasema kwamba ni mfano wa zile roho chafu tatu ambazo zinatoka wapi? Katika mdomo wa nyama, mdomo wa joka na mdomo wa mfalme wanajua. Basi vifungu hivi tatu
vinapo shikanishwa zinafanya nini? Zinatengeneza ufalme wa Babeli. Babeli. Tumeleza kuwa katika Kwa nataka kuongezea kwamba huyo mdubu amebeba mbavu. Na mbavu ni kwa tukirudi kwa mwanzo ni pale ambapo mwanamke alitoka. Kwa hivyo hizo mbavu pia ni ishara ya wanawake, women. Kwa sababu yani ni ishara ya wanawake na kinabii, wanawake ni kanisa. Kwa hivyo hii itakuwa ni kanisa mzuri, bali ni kanisa chafu ambazo ni Catholicism, Protestantism na spiritualism ambazo tu ni hizo umeweka hapo. Natumai mweza kupata katika chingili lake. Hivyo basi tumeona kwamba mfupa hizo tatu kinabii inaelezea kuhusu prozi tatu ambazo ni ni vipande vitatu vya Babeli ambazo zinaitengeneza falme ya Babeli katika mshono wa dunia. Napo katika mnyama watatu ambaye ni chui. Na ndio chui yule alikuwa na vichwa vinne na mabawa manne. Tunasoma katika kitabu cha Urasmi tunasoma kwamba falme watatu Griki umewakilishwa kupitia ishara hii. Ikiwa mbawa ya simba iliashiria hima ya ushindi, hiyo basi yataashiria maana sawa hapa. Chui mwenyewe ni mnyama mkwesi mwenye miguu minne, lakini hapo hii haikuwa kamili kuwakilisha kazi ya taifa ambalo limeashiriwa katika sehemu hii. Basi ni sharti iwe na mabawa. Unajua kuwa chui ni mnyama ana mbio katika jangwa, na mbio. Hiyo basi ikiwa mnyama huyu chui hakuweza kutosha kuelezea kasi ambayo ufalme huu uliweza kushinda zile zingine, hivyo basi afanya nini? Kaongezewa mabawa. Hivyo basi akiwa na kasi zaidi. Nasema kwamba mabawa mawili, idadi ambayo simba alikuwa nayo, hayakutosha. Ni lazima chui awe na mabawa manne. Hili itaashiria muundo wa kasi isiyofananishwa ambayo tunapata kuwa ni kweli kihistoria kuhusu ufalme wa Ugiriki. Ushindi wa Ugiriki chini ya Alexander hauwezi kufananishwa katika rekodi za kihistoria kwa ghafla na kasi. Nasema kwamba mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne. Ufalme wa Ugiriki uliendelea katika umoja wake kwa muda mfupi katika kipindi cha maisha ya Alexander. Katika kipindi cha miaka michache baada ya kazi yake ya kufana kuisha kupitia homa iliyosababishwa na ulevi wenye uharibifu, ufalme uligawanywa miongoni mwa majenerali wake wanne waliokuwa wakiongoza. Najua kwamba baada ya mfalme huyu kufariki, Alexander akiwa katika miaka ya ujana, baada ya kunywa pombe na kushikwa na homa kisha baadaye akafariki, ufalme wake ufanya nini? Uza kugawanya katika vipande vinne. Najua kwamba vipande vinne vilichukuliwa na wale majenerali waliokuwa wakifanya nini? Wakiongoza. Kulikuwa na jenerali aliyekuwa kule kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Ni ya maana kutambua jambo hili kwa maana kuhusu falme hizi nne. Tutakapoendelea kusoma Danieli sura yake ya 11, historia ya falme hawa wanne, walipoanza na vile walipopungua wakawa wawili, itaelezewa kiundani zaidi kuliko jinsi ambavyo inaelezwa katika Danieli sura yake ya 3. Tunajua kupitia katika mafundisho ile kupitia kuwa tunaweza kuona jinsi ambavyo Ugiriki pia vile vile ulikuwa na matukio ambayo yalitendeka ambayo yanaweza kufanya nini, akaweza kufananishwa na sheria ya Jumapili. Na tunajua kuwa katika Danieli sura ya 7 kuhusu ufalme wa tatu tunaelezea mambo haya. Danieli sura ya 7 katika Danieli sura ya 7 tunaposoma kuhusu chui katika aya 6 tunasoma kwamba kisha nikatazama na kuona mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye tunaposoma tafsiri tunajua kuwa
Naposoma kuhusu falme huwa tatu, naambua ni kwamba ni ile falme katika Matumaini Danieli 2 au sura ya 3 au sura ya 7 inasema kwamba ufalme huu ndio ambao utakaotawala dunia yote. Danieli sura ya 2:3. Shalom dominion of God. Yeah. Sura ya 7 au sura ya 3. Na sura ya 2 kumradi. Danieli sura ya 2. Katika Danieli sura ya 2 inapozungumzia ufalme huu wa tatu ambao ni mfano pia kama ni katika sura ya 7 ni ufalme wa chui, inazungumzia kwamba itakuwa ni na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Tunajua kuwa falme hizo zote zilikuwa zitawala dunia yote, lakini hapofika katika Danieli sura ya 3 tunaambiwa kuwa Ugiriki itafanya nini? Tutawala dunia yote. Katika roho nabii tunazoea kuwa katika Kristo walipokuwa kuna wakati ambapo au wale watu wa mataifa walipo au watu wa Ugiriki walipokuja kuulizia, je, tutamwona Yesu? Katika roho nabii anasema kwamba Wagiriki hao walikuwa ni mfano wa wa dunia. Anasema kwamba Ugiriki ilikuwa ni mfano wa dunia. Basi tunajua kuwa falme huu wa tatu ni ufalme ambao ni ishara ya ufalme ambao utafanya kutawala dunia yote. Tunajua kuwa katika dapo kuwa ni ufalme ambao utatawala dunia yote, tunajua katika mwisho wa dunia imeweza kufananishwa na ufalme ule wa mwisho. Tunajua kuwa kunayo wale wafalme makumi katika Danieli 17, tunajua kuwa kuna wale wafalme wa 10 tutakapo thibitisha katika mfumo atakayofuata. Tunaweza kuwa falme hawa 10 ni mfano wa serikali wafalme na magavana wa dunia yote. Na tunajua kuwa katika maybe kwa mfano katika Umoja wa Mataifa ambayo ni UN, ndio najua kuwa ufalme wenye ushawishi mkubwa katika Muungano wa Mataifa ni ufalme upi? Ni ufalme ule wa Amerika. Hivyo basi katika pia tuna katika ufalme huu wa chui ambao ni watatu ambao tumeelezewa kuwa itatawala dunia yote, tunaona kwamba Umoja wa Mataifa ndio muungano ambao unanuia kufanya nini? Kuiongoza dunia yote. Lakini tunajua kuwa katika Umoja wa Mataifa ile ufalme wenye ushawishi mkubwa ni ufalme ile wa Amerika. Ule wa Amerika. Nataka kukuongezea mambo zaidi kuhusu mambo mwanzo nimeweza kudokeza katika kuhusu falme huu wa tatu. Katika falme ule wa nne ambao katika maono au katika maelezo ya Danieli hakuweza kupata mnyama yote ambaye angeweza kufananishwa na ufalme huu, tunajua kuwa ni ufalme ule wa nne ambao ni ufalme ule wa Rumi. Katika vitabu za Danieli siku zote Danieli hana shida haswa kuelewa ule ufalme wa kwanza, wa pili, wa tatu. Bali katika ufalme ule wa nne anapata utata au kunayo mambo ambayo hayajitokezi wazi kuhusu ufalme wa nne. Hivyo basi ni ufalme ambao kila mara tatizo ni nini kuelewa? Ni utata kwa Danieli kuelewa ufalme huu wa nne jinsi ambavyo inaweza kujitokeza. Katika kitabu hii ya Urasmi tunasema kwamba roho wa Mungu hakupata mnyama wa kiasili ambaye angeweza kufanywa kuwa hata ishara duni ili kuwakilisha nguvu ambayo inaelezewa hapo. Hivyo basi anasema kwamba roho wa Mungu hakupata mnyama yote katika dunia ambaye angeweza kuwa ishara ya ufalme huo wa nne. Hakuna kwato, vichwa, pembe, mabawa, magamba, meno au makucha ya mnyama yote anayepatikana katika nchi yaliyoweza kuwa
ishara. Nguvu hii ilikuwa tofauti ikilinganishwa na zile zingine, nayo ishara hii yote si ya kawaida. Nasema kwamba ufalme huu kwa hakika ni ishara ya mgawanyiko wa nne ya sanamu kuu. Miguu ya chuma katika sura ya Danieli sura ya pili aya 40 nasema kwamba katika Danieli katika sura ya pili aya 40. Sababu zingine zimetolewa ambazo zinanuia kuelezea kwamba nguvu hii ni ishara ya Rumi. Visababu sawia zaweza kutumika kuwasilisha unabii huu. Alikuwa na pembe 10. Unajua kwa katika katika sura ya 7 tunaweza kuwa katika ufalme huu ambao ulikuwa na pembe 10 ambayo yameelezewa katika aya 24 kuwa wafalme wa 10 au falme 10. Naposema wafalme anaashiria falme, sio tu falme bali anaashiria ufalme ambazo zitazuka kutoka kwa ufalme huu. Kama ilivyokuwa kutambulika katika sura ya pili, Rumi uligawanyika kuwa falme 10 ambayo yanaboreshwa ifuatavyo. Katika sura ya pili unajua kuwa katika miguuni hapa tunapata ile nguvu ya Rumi. Unaona kuwa katika sanamu hii ilikuwa na vidole vi 10. Hiyo ni ishara ya mgawanyiko ya falme huu wa Kirumi. Maana imeweza kurejelewa tena katika Danieli sura ya 7 kutumia mnyama huyu ambaye alikuwa na pembe 10. Na mgawanyiko hizi 10 tunajua kuwa ni katika chati hii, unaweza kuona katika sehemu hii hapa chini kuwa ni Wahuni, Wahun, Wastrogoti, Wavisigoti, Wafranki, Wavandali, Waswevi, Wabugundi, Waheruli, wana Anglo-Saxoni na Lombardi. Hawa walikuwa ni zile taifa 10 za Europa zilizoweza kugawanyika. Hizi ndizo zilizokuwa migawanyiko ambazo zimezungumziwa tangu kuwa falme 10 za falme wa Rumi. Na kuhusu baada ya Danieli kuona kwamba kunayo falme kunazo falme hizi 10, anaanza kumuona ile pembe mdogo ambayo anaanza kuzuka miongoni mwa pembe hizi 10. Pembe hii ndogo tunavyoelewa kama tumetisha kuwa ni ishara ya ile ni ishara ya upapa au Rumi ya kipapa au ni kanisa la Katoliki lilivyo iza kuinuka. Inapoinuka inafanya mambo yafuatayo, inafanya ifuatavyo. Falme tatu ziling'olewa mbele yake. Tunaweza kuona tunapoendelea kwamba ni tabia ya Rumi aidha iwe ni Rumi ya pagani au Rumi ya upapa kuwa kabla iweze kuchukua shukani lazima iondoe nguvu tatu. Unaona kuwa pembe ndogo kabla hajaweza kuchukua shukani kuongoza alifanya nini? Aliongeza pembe zingine tatu. Takafu katika Danieli sura ya 8 tunaweza kuwa ufalme huu wa Rumi unaweza kushinda nguvu tatu. Basi ni katika unabii ni mambo au ni jambo ambalo ni sifa ambalo inaweza kutambulisha ile nguvu ya Rumi. Na katika chati tunaona kuwa tunazo falme 10 ambazo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na unaona tumechora kuwa kunazo tatu ambazo zifanya nini? Zinaweza kuondolewa na ile pembe ndogo. Na tunajua kuwa tatu ambao unaweza kuondolewa ni kuwa zile falme ambazo zilikuwa zikipinga mafundisho na kanuni ya kanisa la Kirumi. Katika Ufunuo 8 na 9 tunaweza kurejelea falme hizi tatu na tunaweza kutoa sababu zinginezo ambazo zinaweza kusababisha kuwa waweze kufanya nini? Kuondolewa na ile nguvu ya upapa au ile pembe ndogo. Unajua pia vile ni ufalme huu ambao pia iliweza kunuia au kuazimia kubadilisha sheria ya Mungu. Tunapoelewa kama Waadventista kwa pembe ndogo ni ishara ya kanisa la Katoliki. Haya, na hivi basi tukiweza kumaanisha mambo haya yote kuhusu Rumi, tunaelezea kuwa Amerika pia vile vile itafanya nini? Itazimia kufanya nini? Kubadilisha sheria ya Mungu kwa kisha sheria ya Jumapili. Tunaelezea kuwa wakati unakuja ambapo sheria ya Mungu
katika hali speciali letupiliwa mbali katika nchi yetu. Viongozi wa taifa letu kupitia amri za mahakama watapitia sheria ya Jumapili, hivyo basi watu wa Mungu watakabiliwa na mateso makuu. Jinsi ambavyo ile Rumi ya kipapa ilivyo azimia kubadilisha sheria ya Mungu, ndivyo vile vile ambavyo Amerika itafanya nini? Itaweza kuazimia au kunuia kubadilisha sheria ya Mungu. Watakapopitia sheria ya Jumapili, watakaposema kwamba ni sharti kwamba uweze kuabudu siku ya Jumapili, na utakapoabudu siku ya Jumamosi, watakuwa kufanya nini? Utakabiliwa na mateso. Katika Danieli sura ya 7 tunajua kuwa kunayo ile upande ambao ninaelezea kuhusu wanyama hawa wanne, pia vile kunayo ile sehemu ambayo inaweza kuzungumzia kuhusu mada tofauti kabisa kuhusiana na ufalme. Tunajua kuwa kutoka aya ya 9 hadi ya 10 inaweza kuzungumzia mambo kuhusu hukumu. Tunaona kuwa inaweza kuzungumzia mambo kuhusu ile hukumu ya upelelezi. Tutakapoweza kuona tutakapofika katika Danieli sura ya 8. Basi katika sehemu hii ataweza kuzungumzia kuhusu aya ya 7 hadi ya 10 na vile vile aya hadi 14. Tutaweza kuzungumzia pamoja tutakapofika katika Danieli sura ya 8. Basi natumai kuwa tumeweza kuona jinsi ambavyo licha kuwa tumeweza kuwa tukifundishwa katika makanisa kuwa kunazo falme nne, tumeweza kuona kwamba madhumuni ya Mungu kutoa unabii ni kutuonyesha au kutufundisha yale ambayo itakuwa au yatatukia hivi karibuni katika kipindi cha sheria ya Jumapili. Mambo haya yote yameweza kufananishwa na chini ya uongozi wa falme hizi nne kuu ambazo tumeweza kuona katika Danieli sura ya 2 na sasa tumeweza kuona katika Danieli sura ya 7. Hivyo basi falme hizi, katika kila moja falme hizi zinatufundisha mambo zaidi kuhusu sheria ile ya Jumapili. Basi madhumuni ya Mungu katika unabii ni kufundisha nini? Au katika Biblia yote ni kufundisha nini? Sheria ya Jumapili. Basi natumai kuwa tunapoendelea katika safari hii ya kitabu cha Danieli tutaweza kujifundisha mambo mengi zaidi. Basi tutaweza kukomea hapo na tuweze kupata ombi. Bwana wetu mbinguni, tunaja mbele zako masaa haya jina la mwana wetu Yesu Kristo. Tukupa wingi wa shukrani kwa kuwa umeweza kutupa neema ili kwamba tuweze kuwa na uelewa wa maneno yako makuu ya nabii ambao yanafunika katika mwisho wa dunia. Na kusiweze kutumia madhambi na makosa yetu, na ukaweza kutupa nguvu ya kushinda dhambi ili kwamba katika maisha yetu tuweze kuwa watu ambao wanaishi kulingana na mapenzi yako, na pia vile vile kulingana na yale ambayo unaweza kutufunulia. Pia tunaombea wale ambao watakuwa kusikiliza mambo haya katika mara ya kwanza, na kuomba uweze kuwapa Roho wako Mtakatifu kwamba waweze kuwashawishi ili kwamba waweze kuweka mioni mwao ile ari yataka kujua zaidi kuhusu neno lako la hakika la unabii. Tutakuomba pia nasi uweze kutubariki na uweze kutupa Roho wako Mtakatifu akaweza kutuongoza katika maisha yetu ya baadaye. Na kuomba tunapomkana uwe nasi tukaporejea tena, kwa maana tumeomba katika jina la mwanao aliye Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.